kwamba iko mambo mazuri wapi? Tiati. Na wakimaliza pale kwa kiwanja, wakuje katika ikulu ya rais, watumbuize wageni wake na wakae huko na wageni, kwa sababu pale Tiati ni pahali pazuri. Ya mwisho, viongozi wamelalamika mambo ya chakula katika Baringo. Mheshimiwa Rais, tuko na chakula kiasi fulani, tutaongea na viongozi na county commissioner tukubaliane, na ikifika siku ya Jumanne, Jumatano, tutalete chakula katika county ya Baringo. Mimi nimefurahia sana, na tena nasema asanti. Asanti sana. Hamujui pale mmenitoa nyinyi. Mimi na huyu rais tuliumia na tuliteseka, lakini hatukutaka kuambia nyinyi. Unajua juzi nimemuuliza rais, wewe vile uliumia, nimepata uliumia, kwa nini huko unatuambia? Akasema kama ningemwambia nyinyi mungenitoroka, mungejua shida ni mingi, mniwache. Hata mimi yengine nilipitia, ndio saa hii naanza kutokea. Nilikuwa naumia tu, najikaza kiume na kuva tu kiofisa. Lakini niseme wale ambao walitufunga, wale ambao walituwekelea mashtaka ya uongo, tumewasamehea. Hata yule alituma hawa kutushika, kutufunga, kututoa nguo mbele ya watoto, tumemsamehea, kwa sababu tunataka hii Kenya yetu isonge mbele. Na watu ya Baringo, nashukuru nyinyi kwa kumuunga huyu rais wetu mkono. Yeye ni mchapa kazi, ni mcha Mungu, tuendelee kumuombea, kwa sababu Kenya hii tumepata iko shida mingi. Mheshimiwa Rais, leo nimeona gazeti moja wakinikachifu ati niwache kuongea ukweli, ati nisiambie wa Kenya umekuta Kenya imeisha na haina chochote. Mnataka niendelee ama niwache? Si lazima tuseme ukweli. Tumekuta store hakuna kitu, hata panya wametoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa tukisema hiyo, wanasema bwana nyinyi endeleeni kufanya kazi, msituambie vile mumekuta. Lazima tuseme, kwa sababu hiyo ni ukweli, na ni haki ya Wakenya kujua ya kwamba tumekuta nchi ambaye ni viraka. Si iko namna hiyo? Tukirudi Nairobi tusalimiane. Tusalimiane. Na nisalimiane kule kwa mlima Kenya. Nyinyi mmetufanyia mzuri. Unajua huyu kiongozi anaitwa William Ruto, president wetu, hakuwa candidate wenu, alikuwa candidate wa watu ya mlima. Kwa hivyo kama iko watu wamepata faida kwa yeye kuchaguliwa, ni sisi. Na kwa hivyo tuko na shukurani kwenu, kwa sababu nyinyi ni waangwana. Kwa hayo mengi, ningetaka tusimame kabla sijamuita rais. Ningetaka, unajua yule Mukomen alitaka kuongea, tukamwambia sasa yeye ni waziri. Sasa wewe Mukomen, simama upigie makofi waziri wetu wa barabara Kipchumba Mukomen.